Fikiri Haji wako chini, mchezaji wote wamelala. Yuki hii hatari sana, kwenda kukimbia Ali Mtoni Sonso anaamuru wachezaji wa timu zote mbili kutoka nje. Nyuki hao wameingia katika dimba la Uhuru. Yule mchezaji mmoja amelala pale chini, Faruk Shikalo kama anyosha mkono wake. Lakini upande wa benchi la Yanga line 2 ama line 1 kutoka kule Mtwara, shabiki nao unaweza kuona kwa mbali Nyuki wale wakiwa wanakimbia tulivu. Akiwa anatoa Lamine Moro, hiyo ndio zama ambayo alikuwa amepambana nayo Ali Mtoni Sonso. Alishaona kwamba kulala kwake basi haiwezekani, lazima anyanyuke akimbie.